Abasawo nga bamaze okugema abagenyi baabwe baakomawo ewa taata okuwa results ezivudde mu bagenyi baabwe. Mwana wange nye musimba wa singo uli lovulu mitulave. Hey, mama kumutima kwenyele. Mwana mwana jajam. Tangi. Wanji. Amazi kwe wula munga agarwa jalitika kusanzi. Mwana yanzi zene yanzi nge musawe. Kata likina hivyo mwana wanga achari yao. E chita. Mwana ke mpanga bote. Nebya wandiki wabinga ambatoso kanga kulia wande kunywa. Yesonge kule sate nakolaji. Wansi. Mwana wange wamope na kayimba kwa meo. Dr. Sarah. Dr. Sam. Hey. Yeah, kuli kayo. Chigenze chitia mkwano. Chigenze mkwano. Hmm. Na ye. Omisawe. Omrada ya gulangami omu. Hey. Raiga mfuki de tabu. Mfuki de chizibu.
musumbu wa bibi. Omuradoe. Eh. Tumutwala India. Madam, you work with Super Guru, gain the Momazo. Why? Why did you go over the Gutia in Kuaya? Would it be tea? Eh. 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 Olwa abaana be waka abo obuwala nabo ne bajja okubuuza ku bagenyi baabwe. Hii! Kadido wala bila tafuka milila wii waka.
Ahorita ni chizibo wabaya isena ya agena kudaya mkambi chinami Nazi mjotu mfuka amini lako Atatua atose kumkoro Baba mana angababu wala mubansi gira kafuba kimo laka kata siwa Mubwe kuhaga Baba we haga Kani bina bina mikoro Just mikoro Sibi ya dana Sibi ya dana What happens Kaka nono Echitange Mama mubabuze kwa mluzungu Hi Hi Kakati na uona vila Kani bana mwaba lezi blumwa kwa tu mwana mama kumukono msituke DJ Akuli embeteri bwati atambule Chuka mugena pa wekila kopa kwa wali Atande kwa Kwa chimanyeti ya riso liyo mchala lini muwaleti Mwili asimu na muna weko chamua Echitama Mutufi yaze mwete futefafe vitu muhome chana Chitange Mwama madiru mbaka toko Omano ono yaze mwete futefu Wani Na hiyo kuzibu kwa aina vuli humu Chitange tulimaso kwa batata Wani Ate wale tituazi tundeko Kati wanari kule wacho kendo kunja yu waleti Ainzo kuzo kwa nakomula Wani Mwani Nije waka hiba kakaki ina Tata bakumi ni kuwanga chochensingo kwa kala.